Mtazamaji, karibu katika channel yetu ya Magoro Farm. Leo hii nataka nikukaribishe katika introduction ya episode ambayo tutakuwa tunazungumzia kuhusu ukulima wa kuku. Nitakwambia jinsi ya kuanzisha biashara yako ya kuku wewe kama mkulima mdogo, jinsi ambavyo unafaa kusonga na ikusaidie na hata ukawa milionea. Tena karibu na subscribe na like katika channel yetu.